na lori ya mzigo hapa. Tumpe directions za kupitia hapo kwa mafuta. Ujisqueeze kidogo uandamane naye mpaka hapa. Hapo juu. Hapa sub county. Ni hospital gani? Yes. Naam. Sub county hapa hospitalini. Ni ipi sasa? Hapa dispensary. Sasa ndio unaniambia ni gani? Hapa ziko kama mbili hivi kama tatu. Sikusikii sauti yako ina katika katika. Nasema akifika uje naye na mzigo mpaka hapa. Mkifika hapa kitambo huyu supplier anaenda kwa store kumwaga mzigo. Na mimi nakushika tunaingia kwa ofisi. Pale kwa ofisi naomba unisimamie tu kama ndugu ya ule mpasha, umeelewa? Ule mwenye hii kazi. Sababu nimemwambia akipigiwa simu na mkubwa aseme we ni ndugu ndio kazi ikuwe rahisi kwetu. Nataka upokee pesa, unajua mimi mwenyewe siwezi simama bosi yangu anilipe. Unaona hata notice niko kwa biashara. Ya gunia moja hapa. Utalipwa na 10,800. Sijui kama uko na kalamu uandike chini jinsi nataka uniulize maswali mbele ya bosi. Gunia moja? 10,800. 10,000? 800. 800 gunia moja. Na, yes, na analeta 40 bags. Times 40. Times 40. Hiyo inakuja 1,432. Baada ya kukuhesabia hiyo pesa, unajua wanalipa in cash kwa under COVID funds. Mkubwa tayari amekuja na pesa. Nikisha kuhesabia pesa, utatoka na hiyo pesa urudi uende kwa store unilipie huyo supplier. Supplier analetea Asha kwa bei 7,200, andika hiyo. Utafanya 7,200 times 40. Times 40. Yes. Ah, sawa sawa. Hiyo inakuja 1,288. Kwa ile 1,432 yenye nitakuwa nimekulipa, utatoa 1,288 unilipie huyo supplier. Okay. Baada ya kumlipa sasa, si utabaki na faida kwa mkono? Ya 1,144 utapitia tu hesabu, unajua mimi nilikuwa nimefanya. So 1,144 my dear. Najua tuwezi gawa hapa ndani. Si unaelewa mambo na CCTV kamera. Utatoka tu na hiyo faida urudi pale kwa mafuta. Saa 10 nikitoka kazi si nitakupitia. Sasa hii faida chakula watu watatu. Unajua nilikuwa nimeambia Asha wewe ni mtu na kazi yako. Unless akubali tugawe pamoja. Yeye naye akasema ni afadhali kuliko kazi itoke kwa mikono yake iende kwa mikono ingine. Naam, kweli. Unajua hii ni kazi tutamshikia kwa muda wa mwezi tatu. Si unaelewa mtu akufanyia operation atachukua muda ndio apone. Ya, na unaona kesho kuna mambo na dengu, kuna mambo na mchele, sukari. Kwa hivyo ode yote ikitokea, akitumana mzigo unakuja tu unamsimamia kama ndugu, akirudi si tunamwachia kazi yake. Na sawa. Kitu ya maana ni kunifichia siri hapa kazini sionekane niko kwa biashara tafadhali. Ya, sasa nitakupea namba ya Asha, hebu andika. Najua huwezi simama mahali kama ndugu ya mtu na hata una namba yake in case of any confirmation. Ni kweli. Yeah, 0736. Ngoja kidogo, 07 36 07 36 44 44 80 80 12 12. Utampigia tu Asha umwambie wewe ndio umeongea na Dr. Damarisa. Na wewe ndio umesimamia kazi yake ya hospitalini. Nataka apate your number, so unajua wakati ya malipo lazima boss atampigia. Naye nimemweleza aseme wewe ni ndugu. Ya, nataka tu apate your number. Alafu hata amenitumia namba ya huyo pasta wake wa mzigo. Naye nikamweleza kwa ajili ya kazi yangu siwezi wasiliana na huyo mtu. Si unajua ni mtu amemletea kwa miaka kadhaa, anajulikana hapa ndani. Anaweza kuja kurofoka. Oh, nimepewa oda na Damari kama yeye anaweza niharibia kazi. Utampigia tu simu utamweleza ya kwamba wewe ni ndugu ya Asha. Mwenye huwa ana supply hapa hospitalini chakula. Na oda yake imetoka, unataka maharagwe ya Roscoco 40 bags. Andika jina Roscoco usisahau. Sawa, sasa. Naam. Huyo mwenye umesema anakuja anichukue yuko karibu ama? Huyo ndio nakwambia utampigia simu. Asha, unajua nimepata kuwasiliana na Asha saa hizi, ndio ametoka theater. Si unaelewa mtu akitoka theater hana fahamu. Sawa, sasa. Sasa utapigia tu huyo pasta. Utamweleza ya kwamba we ni ndugu ya Asha. Mwenye huwa ana supply chakula hospitalini.
na saizi vile amejifungua wewe ndio umesimamia hiyo kazi yake. Ansa. Na unataka maharagwe ya Roscoe 40 bags ni mtu wa mwezi kwa sana amekuwa akimletea for 4 years. Sawa sasa. Naam. Sini mambo kama haya lazima pia niwe na security. Security juhi ya nini? Hiyo hiyo pesa kuichukua hivyo. Hiyo pesa ni kidogo. Mm. Kwani security ya nini na wewe ni mwanaume? Toka na hiyo pesa. Ah, haina shida. 100. Uzuri. Nitakulipa 1432. Uzuri. Sasa rudi hapa ndani tu kwa store ulipe huyo mtu. Faida yenye unatoka nayo nje ni 1144. Inatakana security. Haina shida. Yaani nasema hivi. Naam. Huyo ojo uzuri. Yeah. Kuna ndugu zangu wamekuja live kutoka nini mambo wanafanya na security, sasa hata ina shida kija tu naweza andamana tukaenda naye. Haya, ina shida. Eh, unao wanajeshi wako nyumbani. Elewa kwanza vile utaongea na huyu pastor ndio muhimu, tujue kama mzigo iko hama hakuna. Unajua tunapanga kitu yenye hatujui. Mm. Juu mimi sijawasiliana na huyo pastor vile asha amenitumia namba. Ah, ngoja basi hata nifuadie huyu. Utamueleza tu ya kwamba wewe ni ndugu ya Asha. Na vile amejifungua unataka hiyo maragwe ya Roscoe 40 bags ya kwenda hospitali hapa Mwatate. Kwani wewe uwezi mtumania namba huyu nani? Huyu Asha. Nani? Huyu Asha nitumia namba. Mimi sitaki kuwasiliana na ule mtu, ni mtu anajulikana na watu hapa hospitalini. Eh. Akija kuropoka jina yangu si unaona itaonekana niko kwa biashara. Si unaelewa vile mapasta wao. Na hospitali ni gani? Hapa Mwatate, sub county. Ya wapi? Ya huko juu. Dispensary. Eh. Eh. Ah, sawa jamaa, basi na mimi nijipange na security pia, niko sawa. Haya, wacha nikutumie namba ya pasta uongee. Eh. Kisha uelewane naye bei yake kabisa asija akaona wewe ni mgeni akatuwekea bei ya juu. Ah, sawa. Mueleze 7,200 kila gunia, akifikisha mzigo ndio utamlipa. Ah, sawa. Maragwe yenye najiita Roscoe, usisahau hiyo jina. Ah, sawa. Haya, andika namba. Mwambie nipigie huyo nani. Unajua sina hata credit hapa kwangu. Hauna credit? Hebu acha nitafute mtu ako serious. Ama mtu mzuri na kutafutia, you are not serious. 07. Hebu unajua hii ni kazi yenye nataka serious. Sasa mimi sina credit sahihi. Simtumanie credit. Credit, acha tu nitafute mtu. Sawa, lakini mimi nawacheki vile mnavyokuja. Naam. Mtu mmoja wenu nitamshika tu hapa. Nitamshika. I'm very, unajua mimi nacheki kuna watu wananisumbua.